Na Salome tuje. Wewe DJ Steve, DJ Steve. Atari kabisa. Tega. To be your kaka kagari alifai kuna toyo na tukichoka dato ne moro usinipe gonjwa la moyo cause you them girls and lawyer you die you die you feel you know you're rocking with the best man and I've been so lonely in my life but now I can hold on tonight. Come out to chinny. I'm gonna call you Coco. I'm gonna be your lolo. Wanifanya niwe kama popo. So many times that I want you. Angalia mambo ya splash na Salome. Naomba tufungue Salome, naomba tufungue champagne sasa. Twenty. Hey. Where? 20 sasa. Hey. Naomba tufungue champagne. Ah. Damisa mwaga maji. Ongeza baraka. Nani mwingine? Lipua. 20 sasa. Lipua 20 sasa. Ayayaya. Tugeda. Jipigieni makofi mengi tafadhali. Wageni waalikwa ndogo jamaa na marafiki. Mimi niliwaambia mwanzo splash wana jambo lao. Kunao watu wa huduma lakini kunao splash. Kama tuko mawinguni hivi. Tunapapeya. Ebana tuwapigie makofi mengi tafadhali. Naomba ile glasi ya biarusi mtarajiwa. Sasa hapa hata sioni ngazi iko wapi. Yaani kama niko mawinguni. Vipige makofi mengi tafadhali kwa ajili ya ndugu zetu wa splash. Taratibu umekaa sawa bishambu. Okay, asante sana. Daminza naomba kamata hii glass. Yes, alafu sister kamata hii utamsaidia Daminza pale. Sasa, naomba dada yangu unifuate. Naomba unifuate. Wazazi na familia naomba kuwakaribisha. Champagne hazina kileo. Ruksa mtu yoyote kutumia. Karibuni sana kwenye glasi zao. Washirikishe pale. Dar es Salaam naomba unifuate chap. DJ.
wazazi na familia, upande wa dada yangu Minza, naomba niwakaribishe. Champagne hazina kileo, ruksa mtu yote kutumia. Dada, elekea meza za pale nyuma, wakaribishe. Haya, mmoja abakie hapa, mmoja abakie hapa. Dada, naomba usogee, naomba usogee. Tukitoe kitololi ke? Yes, naomba tukitoe. Taratibu huko sawa. Sasa dada yangu wote utapata nafasi ya kugonga cheers na Minza, si ndio? Naomba dada wawekee kwenye glasi zao. Yes, da Minza na dada yake hapo mara baada ya kuwa tayari splash wameweka utaratibu vizuri. Karibu. Okay, asante sana. Naomba Daminza na dada yangu hapa mkuu wa mwanzo kabisa kugonga cheers, ndio? Naomba tugeukiane vizuri, tuangaliane. Watu wa picha, pale pale wasogee mbele, wasogee nyuma, tupate ushirikiano. Watu wa picha, hapo hapo wasogee hapa au pale pale. Katikati eh? Haya, Daminza naomba tusogee katikati kwenye hii mistari. Naomba niwape tension moja mpaka tatu mgonge cheers, alafu baada ya hapo wazazi pande mbili lakini pia wageni waalikwa. Moja, mbili, cheers. Hey. Asante baba yangu mzee sita, mama na wanafamilia, lakini pia wapendwa tuliokaa usawa wazazi hapa, ni waombe mama yangu mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wote ambao tuko hapa, mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya Ilemela wa Chama cha Mapinduzi, ni waombe tuwasupport wazazi kwa ajili ya kugonga cheers pale tulipo. Tusimame tafadhali. Mwenyekiti kutoka Misungwi, mzee wangu Six, tusimame. Baba utapata nafasi ya kugonga cheers na mama, lakini pia wapendwa pale nyuma ili kuonyesha upendo. Moja, mbili, cheers. We are a chosen generation. We've been called for to show his excellence. Twitter. Hey, all I require for life, God has given me and I know who I am. Twitter. We are a chosen generation. Well, we've been called for to show his excellence. Wow. Okay, asante sana. Mara baada ya wazazi na familia upande wa biharusi mtarajiwa, ni waombe sasa wazazi na familia upande wa pili pia tusimame. Kamata ambacho unakunywa gonge cheers na jirani yako. Meza ile ya nyuma pia tuwasupport wazazi pale pale ulipo. Kamata ambacho unakunywa gonge cheers na jirani yako. Moja, mbili, cheers. Emmanuel. Emmanuel.